Uchaguzi mkuu wa Ivory Coast umezua vurugu baada ya Rais Autara aliyekuwa hapo awali kutangazwa mshindi siku ya Jumanne. Vurugu hizo ambazo zimekuwa kwa muda wa miezi mitatu zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 40 na wengi kupoteza mali yao. Vita hivyo vilitokana na kile baadhi ya viongozi wa upinzani wanadai kuwa ni rais huyo kutoheshimu katiba. Serikali ya nchi hiyo ilituma maafisa walinda usalama kumtia mbaroni kiongozi wa upinzani Pascal Affi N'Guessan ambaye alidai atatengeneza serikali yake ya mapinduzi. Kiongozi huyo alipinga vikali matokeo ya uchaguzi huo na kusema uchaguzi huo haukufanywa kwa njia halali kulingana na katiba ya nchi hiyo. Rais huyo aliwania kiti cha urais hata baada ya kukamilisha mihula yake miwili ya urais kama inavyotakikana na katiba ya nchi hiyo. Viongozi wa upinzani waliwaagiza wafuasi wao kuandamana wakitaka rais aondolewe mamlakani na uchaguzi ufanywe upya. Hili lilisababisha vurugu kutokea ambapo mama wa miaka 84 alichomwa wakiwa pamoja na watoto watatu kutoka familia moja na kuaga dunia katika nyumba waliokuwa wakiishi. Watu waliwasha moto kwa nyumba waliokuwa wakiishi mama wa miaka 84 pamoja na watoto watatu kutoka kwa familia moja. Watu zaidi wamepoteza mali yao kutokana na mali hiyo kuchomwa. Hii ni nyumba yangu ambayo imechomwa. Kiongozi wa upinzani sasa amewaambia wanahabari kuwa wanapanga kamati ambayo itaendesha serikali ya mapinduzi itakayoongozwa na aliyekuwa rais Henry Konan. Vita hivi vimesababisha Umoja wa Mataifa ya Afrika Mashariki ECOWAS, Umoja wa Mataifa UN na Umoja wa Mataifa Afrika AU kuitisha mazungumzo kati ya viongozi wa taifa hilo ili kuleta amani nchini humo. Kanyaru Alex, Switch TV.